Luca. Ah, te lo digo, te acuerdo que tiene que ver con más. Amunde yoyo. Wakuishe. Kwani huo duka na mzee ambigia simu ende tie huko guena jamaa. Yangwani yao arati nendwa mamba. Yangwani? Eh. Yangwani. Jamaa eronga msimu wa ngambo yako mzee au simanya kwa mzee nani ya? Aya Arabi wanjole titeji mamba jizi na vingi. Simanya basi. Sirifu hii. Wene fiondo. Wene fiondo wa miki. Ako mama tika dawa.